asanteni sana. Asante sana mheshimiwa Zamzam. Watu wa Mbeya ya mujambo. Hii sauti mukisikia hivi ni kwa sababu jana Linturi alitupandisha hasira na tukasema Linturi must go. Na ndio maana sauti leo imepotea. La kwanza, watu wa Homa Bay nataka niwashukuru kwa sababu ya hao wanawake viongozi wote ambao wameketi hapa. Tukianza na Gladys Wanga, mheshimiwa your excellency, tunakupenda na tunajua unapeperusha bendera ya kina mama Kenya nzima. Tukienda kwa yule mama Rosa Buyu, Lilian Gogo, Eva Bura, wote ni wanawake ambao wako na msimamo na wala hawaogopi kitu. Wakina mama tunawaheshimu na tunawapenda. La pili, nataka niseme hivi. Chama cha ODM kimekuwa strong kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza ni Raila Amolo Odinga. Sababu ya pili ni ideology za party. Sababu ya tatu, chama chetu cha ODM ni accommodative kwa makabila yote, kwa dini zote. Na ndio maana ODM ni chama ambacho kina nguvu katika Kenya nzima. Wale wengine si mnajua ni shareholders ambao ni makabila mawili peke yake. ODM imebeba makabila mangapi? ODM imebeba dini ngapi? Wakati huu ni wakati ambao lazima sisi tuwe kitu kimoja. Tumeelewana? Tusibaguane kwa misingi ya rangi, kwa misingi ya dini, kwa misingi ya kabila. Adui yetu sisi ni William Samoei Ruto. Na ikifika 2027 tutamwambia Ruto achague kusuka ama kunyoa. Mheshimiwa Were, na kushukuru sana. Huyu tuko pamoja katika komiti na ni shemegi yangu. Lakini shemegi huyu